majina naitwa Mohamed Abdullahi. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Nimezaliwa Isiolo na pia nimezaliwa katika maeneo ya Bulabesa mwaka wa 1988, mwaka wa 1988, 93. Hapo nikiwa mdogo, mtoto mchanga, niliweza kuathirika na ugonjwa wa polio. 2002 ndio iliweza kukata ndoto yangu ya kutembea. Baadaye nilirudi nyumbani 2005, 6 nilikosa mdhamini wa kunipeleka shule ya upili. Baadaye nikapata mdhamini kupitia Dayosisi ya Isiolo. Kwa majina naitwa Mohamed Abdullahi almaarufu Medi Medize. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Nimezaliwa Isiolo na pia nimezaliwa katika maeneo ya Bulabesa mwaka wa 1988, kuanzia miaka 1988 mpaka 1993. Hapo nikiwa mdogo, mtoto mchanga, niliweza kuathirika na ugonjwa wa polio. Hapo wazazi wanasema kwamba jioni moja nilikuwa ninaendesha na kutapika na nikalazwa katika hospitali ya Referral Hospital ya Isiolo. 1993, hiyo wakati nakumbuka wazazi vile wananihadithia kwamba kipindi ya mwezi moja niliweza kulazwa, na kwa hiyo mwezi moja kila siku nilikuwa napatiwa dose ya shindano, na ukumbuke mimi ni mtoto mdogo, shindano kwa siku mara 2, siku zingine mara 3 kwa siku. Ugonjwa ulipozidi nikiwa Referral Hospital Isiolo, wazazi na madaktari walinifanya referral katika hospitali ya Wamba Hospital huko Samburu County, na hiyo wakati hospitali ambayo ilikuwa na umaarufu katika Upper Eastern ilikuwa ni Wamba Hospital. Nakumbuka wakati niliweza kufanyiwa upasuaji upande moja wangu wa mguu, manake madaktari walisema kwamba nilikuwa nimeathirika na ugonjwa wa polio, ndio imesababisha kuwa na shida katika uti wangu wa mgongo. Baadaye kwa hiyo mwaka wa 1993 nilikuwa naendelea na matibabu kule hospitali ya Wamba. Nakumbuka niliweza kupitia changamoto sana. Mama aliweza kusimama na mimi na pia mzee baba. Kwa hiyo kipindi ya 1993 hali haikuwa mbaya na haikuwa mzuri, manake nilipotolewa Isiolo nilipelekwa hospitali ya Wamba, ndio nilipata kuwa alhamdulillah afya ilirudi. 1994 nilirejeshwa nyumbani. Hiyo kipindi ya 1994 nikiwa tu na wazazi nyumbani, afya iliweza kurejelea, na kuingia mwaka wa 1995 nikiweza kupelekwa katika shule yangu ya msingi kule Ngaremara Primary School. 1995 mpaka 2004 niliweza kusoma katika primary ya Ngaremara, na huko ndo niliweza kumaliza darasa yangu ya 8 mwaka wa 2004. Na safari yangu ya kutembea na wheelchair ilianza nikiwa darasa la 6. Manake kuanzia 1995 kakangu Waweru nilikuwa ninatembea na ile mti wa mkongojo, crutches na karipa. Nilitembea naye mpaka darasa la 6 2002. Hapo ndio maisha kabisa iliweza kunifanya nijikubali kwamba mimi maisha yangu nitatumia wheelchair. Waweru kakangu, sio rahisi sana kujikubali katika maisha. Kila asubuhi nikiwa ninaamuka, napata majirani, familia wanasema wewe unajifanya huwezi kutembea na unaweza kutembea. You know, it is very sad kuweza kuambiwa unajifanya. Na ilipofika 2002 iliweza kunishinda kabisa. Nikiwa shule kule Ngaremara, kuna madaktari kutoka Italy walikuja na waliweza kufanya matibabu pale, wakanipima na wakaweza kubashiri ya kwamba mimi sitaweza kutembea tena. Hapo ndio safari yangu ya wheelchair ilianza kutembea nikiwa darasa la 6. Ni mwaka ambayo sitawahi sahau katika maisha yangu. Manake kila asubuhi nikiwa ninaamuka, najua mimi iko siku nitaamuka nitembee. Lakini 2002 ndio iliweza kukata ndoto yangu ya kutembea. Baadaye
nilirudi nyumbani 2005, 6 nilikosa mdhamini wa kunipeleka shule ya upili. Baadaye nikapata mdhamini kupitia Diocese ya Isiolo, kupitia Lilian Foundation wakishirikiana na Cheshire. Kuna madam anaitwa Madam Pauline Moridhi, waliweza kushirikiana na mama na baba wakanipeleka katika shule ya upili kule Joytown Secondary School. Na huko maisha hayakuwa mazuri na hayakuwa mabaya. Manake mimi nilikuwa napiga hesabu, nikirudi nyumbani miaka 10 inakuja, maisha yangu itanipelekaje. Ikaniambia kwamba wewe kijana ulikuwa unaomba sana uweze kupelekwa shule, vumilia. Miaka 4 Waweru 2004 mpaka 2004, from 2007 mpaka 2010 nilimaliza Joytown Secondary School. Baadaye nikarejelea nyumbani kulingana na ile matokeo ambayo nilipata. 2011 still nirudi nyumbani nikakaa. Nilizameni tena wale wahifadhi wangu ambao nilisomesha wakanirudisha shule kule Nairobi. Niliweza kufanya certificate ya Information Technology ICT. Baadaye nikaenda tena nikajiunga na chuo cha Thika Medical, nikafanya Community Health Development. Baadaye pita hapo na pale kufikia mwaka wa 2015 nirudi nyumbani. Nilikuwa natafuta kazi, sikuweza kufaulu. Manake mtu mlemavu akiwa anaomba kazi, watu wanachukua wewe mwenyewe ni mlemavu, utakuja kupatiana kazi. Mlemavu wako mwenyewe itakuwa ni kazi. Baadaye 2015 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kujiunga na shirika ya CBO ambayo iko kule Almasi. Nikaweza kufanya kazi na wao kuanzia 2015. Still bado nikiwa shule nilikuwa na wao kuanzia 2014, 15, 16 nilikuwa nafanya na Almasi kama PRO, Public Relation Officer wa hiyo shule ya watoto walemavu. Nikaweza kuwa whistleblower. Nafikiri kuna wakati tumefanya kazi na wewe ukiwa radio tofauti Isiolo. Na nikiwa ninaweza kuangazia mambo ya walemavu na maisha wanapitia, changamoto na ile ubaguzi kupitia jamii. Ndio hapo wito Mwenyezi Mungu akaniita. It was a calling. Mwenyezi Mungu aliweza kunionyesha kwamba mimi Medize niweze kuingia kwenye uongozi na niweze kuomba kiti ya siasa. Lakini rejelea kwenye familia na jamii na ukoo ambayo mimi natoka na kabila yangu. Manake Isiolo ukitaka kuomba kiti wa kwanza lazima uweze kujua familia yako, ujue kabila yako na ujue msimamo wako. Nilirudi kwa jamii ambayo mimi natoka, jamii yangu, jamii ya Gari, lakini sikupata a good welcoming. Niliweza kurudi Nairobi na nikaweza kuongea na one of my friend ambaye alikuwa ni mwenda zake Mheshimiwa Biwot. Akaweza kunipunga mkono na akaniambia nirudi nyumbani ili niweze kuomba hiyo kiti. Pindi niliporudi nyumbani niliweza kupata 50% ya watu wananipunga mkono, 50% wengine wananipinga wito wangu. Lakini nashukuru sana Mheshimiwa Biwot aliweza kuniingisha kwa chama chake. Ilikuwa ni National Vision Party. 2017 ni mwaka ambaye sitausahau katika maisha yangu. Ni mwaka ambaye niliomba kura nikiwa kijana mdogo, less than 30 years. Na najivunia sana manake nimekuwa ni mtu wa kwanza katika jimbo la Isiolo, na kutokana na jamii ambayo natoka katika jimbo la Isiolo kuweza kuomba kiti kubwa kama kiti ya ubunge. Manake jamii ambayo mimi natoka kwa miaka na mikaka wale viongozi tumekuwa na wao ni watu walikuwa na wania kiti ya MCA. At that time ilikuwa inaitwa councilor. Hata kwenye sinema ni wimbi ambayo inasukuma meli kubwa. Wimbi ya siasa katika jimbo la Isiolo 2017 ilikuwa ni wimbi ya kikabila. Lakini sitaweza kuachia hapo, nitaweza kusema kwamba nilijaribu kulingana niliweza na wale ambao walisimama na mimi, familia, marafiki, na pia wote waliweza kunisaidia paka mahali nimefika. Manake nakumbuka hapo 2021
ni mwaka ambaye pia sitaisahau. Tuliweza kukaa chini na Mheshimiwa Rais William Ruto huko Karen akiwa ni deputy president hiyo wakati, na tulikuwa kikundi kubwa ya watu walemavu, lakini mimi niliweza kuchaguliwa na nikaambiwa, Bwana Medize, wewe ndio utaongea kwa niaba ya watu walemavu wa Northern Eastern. Na nilipopata hiyo nafasi ya kuweza kuongea na rais mbele ya walemavu wenzangu, na nikaweza kumwomba kwamba Mheshimiwa Rais, ukipata hii wito Mwenyezi Mungu amekuita ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, uweze kukumbuka watu walemavu wawe kuwa katika baraza lako la mawaziri, maadvisor, PS. Lakini baadaye kwa ulingana Mheshimiwa Rais amiri mkuu wa nchi alivyopata, picha ilikuwa ni tofauti. Hayo nitasema mbeleni. Mimi nitasema kwamba wajua, siku zote kalamu ambayo inaandika chini lazima itaweka wino kwenye karatasi. Yasemayo ni wao wamesema, ni opinion yao, na kuingia kwa uchaguzi ama kuwa kiongozi ya watu walemavu sio jambo rahisi. Waweru, miti yenye matunda siku zote ndio upigwa mawe. Kama wao walisema hivyo na hawakunichagua, nafikiri makosa yako kwao, lakini still bado mimi kama Medize, mimi nawapenda, nitawatetea kulingana vile naweza. Lakini siku zote Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Makosa sio kwangu, ni kwa wale ambaye nawapelekea ombi langu. Nini una regret sana kwa maisha yako? Kwa maisha yangu kitu na regret sana, kitu ya kwanza kuwa mlemavu, manake sikuandika application ya kuwa mlemavu. Ya pili, na regret kwa watu wa Isiolo kutonipatia kura ya kwenda kwenye bunge kuwakilisha. Na ya tatu, na regret kuwa na bad companies. Mimi sana najivunia kwangu sana. Nafurahia sana ndani. Kile sasa nafurahia kwa maisha yangu, kitu ya kwanza niko uhai, niko na afya, nashukuru Mwenyezi Mungu. Favorite food napenda chakula gani sana? Mimi Waweru wajua, mimi ni Mwafrika, na chakula Mwafrika siku zote mimi napenda githeri. Githeri, hata sasa ukinipatia githeri na wali na samaki, mimi nitachukua githeri. Githeri ni chakula changu ambayo naipenda sana. Msanii wa Isiolo, manake mimi mwenyewe nimekuwa katika nyanja usanii Isiolo. Mimi nawapunga wasanii wote wa Isiolo, walikuweko, waliomo na watakao kuja baadaye. Manake nyanja usanii katika Isiolo ni ngumu sana, manake najua wapati support. Gavana Guyo utamwambia neno moja ama mbili? Gavana Guyo nikikutana na yeye nitamwambia achape kazi, awache kusikiza mambo ya siasa. Na President nikikutana na yeye leo nitamwambia timize ahadi, manake dawa ahadi ni kulipa. Alichukua ahadi kwa walemavu, awapatie nafasi kwa hii miaka 3 imesalia. Kama sio hivyo, wembe ni ule ule, 2027 tutakutana kwenye debe. Hiyo ni wito wa Waweru. Ninaona wimbi wa maombi imerudi. 2027 nitarudi tena, manake 2022, samahani kwa kukurudisha nyuma, 2022 pia niliwania kiti ya ubunge katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini, lakini hatukukuwa na ile consensus, manake nilikuwa katika chama Jubilee. Mheshimiwa aliomo sasa, Mheshimiwa Samal, na mheshimu sana ndugu yangu na mlemavu mwenzangu, alikuja na akapatiwa cheti na bila kuwa na consensus, lakini namheshimu sana, ni baba yangu, ni ndugu yangu na ni mlemavu mwenzangu. Wacha malize mwaka wake 5, 2027, najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu wa Isiolo nitarudi tena niombe kiti ya ubunge katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini. Nini unaelewa na jina one term? One term ni wimbo mzuri sana, manake one term ni mara moja. Ikimaanisha one term, tunasema one term ni mara moja. Sasa inamaanisha dozi ya rais wa Jamhuri ya Kenya ni dozi moja imebaki. Ya mwisho, ulisema msanii gani mwenye hukuchagua hata mmoja? Chagua mmoja. Msanii yule na mwenzi Isiolo ni wengi sana bwana Waweru. Manake leo nikiwachagua
wanaweza ninyoshea kidole, lakini kwa wasanii wa Isiolo wacha nijichague, mimi mwenyewe ni msanii. Waweru wacha kunirudisha nyuma bwana. Wacha nikupatie hiyo moja, msanii wa Isiolo. Msanii wa Isiolo na watambua, wacha niwataje kama 3 4. Wasanii wa Isiolo namtambua kama kina Bushi, The Prince, namtambua Heavy D, namtambua msanii wa Kiborana ambaye anaimba wimbo mzuri ya jamii, Chole Sky, na pia nawatambua wale wengine, na ili anataka kuweza kuwapatia funzo moja. Usanii ni kioo ya jamii. Kwa majina naitwa Mohamed Abdullahi. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Nimezaliwa Isiolo na pia nimezaliwa katika maeneo ya Bulabesa mwaka wa 1988, mwaka wa 1988, 93. Hapo nikiwa mdogo, mtoto mchanga, niliweza kuathirika na ugonjwa wa polio. 2002 ndio iliweza kukata ndoto yangu ya kutembea. Baadaye nilirudi nyumbani 2005, 6 nilikosa mdhamini wa kunipeleka shule ya upili. Baadaye nikapata mdhamini kupitia Dayosisi ya Isiolo